Hapo kwa Seronika kwenye line say so. I'm so humbled and privileged kabisa. Labda tuambie tu kidogo kuhusu nani DJ Stopper. Who are you? DJ Stopper ni kijana tu mmoja mkarimu, mwenye moyo, msikivu, anasikiliza, pia DJ Stopper. Ukiache na mambo ya DJ kama DJ au jina langu nitambulisha kama DJ pia DJ Stopper ni fashion, DJ Stopper ni entertainer, so DJ Stopper the one who tuseme kioo cha jamii who that is a DJ Stopper. Kioo cha jamii tena, nakwambia. So wewe ni DJ unatambulika sana East Africa ama kivipi? Naamini hivyo. Na imani hiyo. Bro, yeah, shikilia hapo. Yeah. Kabisa. Yes. Yeah, so tuambie DJ Stopper, sasa kwa venye nasikia kwa Kiswahili chako wewe clearly wesi wa Kenya. Labda tuambie kwenye umetoka. DJ Stopper ametokea Tanzania. Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam. Ilala. Tabata Segerea. Kwa wanangu Tabata Segerea, shut up sana. Yeah. Yeah, na DJ Stopper bana.
ni Mwafrika, so nimetoka Afrika. Alijakata. So ni Mwafrika. Kabisa kabisa. So DJ Stop umekuwa Kenya kwa muda mgani? Muda wa kipindi cha miezi kama 6 hivi kama sasa. Miezi 6. Miezi 6. Sasa okay. Shwari, nini nimekuleta Kenya? Mimi naona uko sawa, mimi nimesikia wewe ni superstar DJ. Wewe ni superstar DJ huko Tanzania. Nini hasa imekuleta Kenya? Bwana, cha kwanza nataji utambue mtafutaji achoke. Mkulima achagui jembe wala shamba atofanyia hiyo kazi yake kulima. So mimi nafanya kazi popote, nishajitambua kwamba ni mtu fulani, DJ Stopa kama nilitambulisha ni mtu fulani, kwa hiyo mimi popote pale nitaenda nitafanya kazi yangu. Na nimechagua Kenya kutokana ni Afrika. Pia napenda kufanya kazi Afrika nzima ili kunitambua na zaidi duniani kabisa, ili kuweza kutambulisha Afrika kwenye dunia zaidi. So that's why niko hapa. Okay. Sasa kwa sasa wewe uko permanently hapa Kenya ama unatutembelea tu alafu ututoke ukishaomoka? Ndio bwana. Yeah. Safari ni bwana, safari ya maisha huwa ni ndefu. Na hakuna mtu anayejua mwisho wa safari yake ya maisha. Naona. Kwa hiyo kifupi natarajia kufika mbali zaidi hapa nilipo. Kwa hiyo inaweza tokea bidii yangu mimi kanifikisha sehemu nyingine au Mwenyezi Mungu atabariki, atakunitunukia bwana, naweza kukutana sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni yajayo kwa mimi mwenyewe, nazidi kumomba Mungu kwa kutokana na malengo na wapi na uko target. Kwa hiyo kusema niko hapa moja kwa moja au nitakuwa sehemu nyingine, mimi kwangu sio, kwa sababu natafuta, I'm still fighting. So niko mimi niko tu wazi kwenda sehemu yote, ila kwa ajili ya asili zangu na kuweza kuwakilisha pia Afrika kama niongea, na kuweza kuwakilisha tena jambo la entertainment, swala la entertainment katika hizi nchi zote na dunia nzima ulimwengu. Kwa hiyo sidhani au sina jimaalum kama nitakuepo nchi moja kwa. Hiyo ni mzuri sana. Sasa nikuulize, ulikuja Kenya peke yako ama umekuja na familia yako, umekuja na mke wako, ama umekuja na mabibi zako wengi? Unajua, tuanze tu kwa ufupi. Sasa moja kwa moja, ngoja sasa nikupe kidogo historia kidogo. Jinsi gani nimekuja, tuko wangapi? Tukiacha DJ Stopa, tunatambulika kama 255 Triple Boys. 255 Triple Boys inajumuisha watu watatu, kiwepo mimi, kiwepo wadogo zangu ama brothers zangu wawili. Ndio. Mmoja anaitwa Dancer Raj Button. Mwingine anaitwa Oscar Dancer Oscar. So hao ni wadogo zangu na mimi nikiwepo, tunakamilisha kundi linaloitwa 255 Triple Boys ambao tumetokea Tanzania. So kwa okay, I've met those two actually. Ndio sasa, kwa hivyo nyinyi ni kikundi kimoja, kwa sababu naona wewe ni DJ, wao ni madansa, na mwingine amesema yeye ni model, kitu kama hiyo. Kwa hivyo sasa amwezi kuwa mnajitambulisha kama brand moja, kwa sababu those are different careers. Yes. In one, you get. So ile kinataka kujua exactly how are you a group? Mko kwa gang ama mko kwa kigang ama mko kwa mbogi ama unajua huko Kenya tunasema mbogi. Yeah. So hiyo ni mbogi yenu ama kivipi? Okay, 255 Triple Boys it's a group of entertainment ambayo inajumuisha hivyo vipaji ambavyo umetaja. Kuna DJs na kuna zaidi professional kama umeongea, kama kila mmoja alijelezea hapo awali, lakini kila mmoja ana zaidi ya professional wake ndani ya entertainment. So kama mimi ni DJ pia nafanya fashion, sawa, na nafanya vitu vingi katika muziki, pia tasnia ya muziki. Pia wadogo zangu ndio vile vile. So tu dancer, wengine ni songwriters, wengine ma models. So tayari hivyo vitu vinakusanya au vinaunda kitu kimoja ambacho kinaitwa entertainment, burudani. Kwa sisi ni watu wa kutoa burudani. Huduma yetu kubwa ni kutoa burudani. Kwa hiyo taarifa yetu kubwa au jumbo wetu mkubwa unatokea kwenye burudani. Ndio hiyo 255. That way we commit watu watatu wote kishirikiana, kwa sababu ni jambo moja yote ni kutoa burudani. Dancer akicheza, DJ akimix, model akaperform, hizo ni burudani. Wote mnaenjoy. Okay, yeah. Sawa sawa. Sasa kidogo hata mimi nitaingia kidogo personal, DJ Stopa. Yeah. Unajua mimi okay, mimi kuna hii maneno nasikia kuhusu ma DJ. Ya kwamba nyinyi mnapenda wanawake. Uhu,
mnapenda wanawake, nyinyi ni hapa kule, hapa kule, hapa kule. Sabu nieleze, ni ukweli wewe kama DJ, uko na wanawake wangapi? Ama kama unapenda wanawake wengi? Katika maswala bwana. Maswala hayo. Lakini maswala hayo unajua kazi zetu za changamoto. Ukiacha changamoto za nje ya ofisi au nje ya kazi yangu wapi nakufanyia. Yaani ukitoa social media, ukitoa club, ukitoa kwenye ma event. Yaani changamoto ambayo naipata ndani ya hizo vitu ni hiyo moja hapo. Lakini kwenye ninavyojitambua na vile ninachokifanya, ndio maana hata leo hii naweza kitambulisha kitu ambacho nakifanya ni DJ, ila sio bwana yule mzee na watoto wa dada. Hapana, umeelewa? Hebu ngoja kwanza, unajua ngoja pull up DJ tena. Yo nikuulize, unataka kuniambia sasa wewe haujawahi beba dem kutoka kwa club? Hujawahi beba maisha yako yote, hujawahi beba dem kwa club ukampeleka nyumbani na ni msichana anapendeza, kitu kama hiyo? Na demu kutuwa club. Ndiyo. Na mimi, nambela jitambuwa. Wani wesi mwanaume, wani binadabu bwana, na kukuna kukuza ina wani binadabu. Like you're a very good looking man, why not? Unajua kila mtu, kila maono yake, maono, kila mtu anakili yake pia, melewa. Kwa hiyo, mimi sikatai kwa na demu, sikatai kutoka na demu club, lakini nachokataa ni kwamba hizo, ani huo wakati na muda ambao mimi nafanya kitu nachokifanya, hauruhusu. So tunapozungumza saa hii, are you single? Yeah, I'm single. Why? Muda na mafaka utafika. Oh my god, these Tanzanian people are just, you know, this whole purity thing, wow. Anyways guys, this is no judgment here, you know. So let me ask you something sasa. Ni changamoto gani umepatana nazo kwa industry ya Kenya, especially ku DJ? Kwa sababu kama unaona Kenya kuna ma DJ wengi sana. Sasa wewe, what makes you stand out? Mbona mtu akuite aite DJ Stopper kama DJ akuja DJ kwa club yake ama kwa DJ kwa event yake badala ya kuchukua DJ wa Kenya? What makes you stand out? What makes you different? Different kwanza ni bidii yangu na kujituma katika kazi ambayo nafanya. Na kwa nini watu wananipenda kutokana? Hata mimi mwenyewe napenda ninachokifanya. Ndio maana watu wengi wanakuja kwangu wanavutiwa hicho kitu. Wanaonyesha hiyo passion, wanaonyesha hiyo moyo. Kwa hiyo ukinita mimi DJ Stopper sitakuangusha. Tukana fanya kazi niliyopenda na nilikotoka kwa moyo. So na changamoto ambayo iko katika ma DJ upande wa Kenya ni ubinafsi. Selfishness. Yes. Mishafika sehemu fulani club X, ilikuwa event X, sehemu fulani tutapeleka mpaka ngoma, tukio perform, niko na msanii fulani. Lakini mtu anakutolea nje kama hivyo kwa swaga tu nyingi. Yaani wewe imagine mimi tukiniona swaga sana kutoka ni bongo naongea, usijua. Lakini mimi mtoto wa kiume nitulia tu kimya, nasubiria nifanye kazi, kimtu analeta swaga kwa siku, kazi kufanyika. Naona. Na sijui kama DJ alifurahia vipi kuona mimi mwenye kipaji kama mzee nilikosa fursa kama hiyo. Sasa jiuliza mimi mwenyewe, kabla kujiuliza, huyo hii kitu ingemtokea angejisikiaje? Lakini tunapambana, tunazidi kumomba Mungu, tunamtegemea Mungu na naamini malengo ya kila mmoja yako tofauti. Kutokana na malengo yangu mimi ninavyoona, haistahili kuwa ubinafsi katika swala nzima la uburudishaji. Kutokana wewe unapoburudisha anafurahi, nitapoburudisha pia atafurahi. Kwa hakuna ubinafsi hapo. Umeona? Na wote tukitushikane ile burudani iweze kuwa kubwa au pia kuleta content kutokana na burudani. Watu kulabu kwa elimika, mnaweza kuandika ujumbe mzuri, umeelewa, mnaweza kupresent kile ujumbe mzuri. Kwa hiyo ubinafsi kwa ile nafasi ukizidi, hata watu kutanyima content ambayo Mungu alikubariki wewe na ubinafsi wako. Okay. Nakuelewa kabisa. Sasa let's go to a bit of comparison. Yeah. Tuambie kuhusu the DJing industry ya Tanzania. Yeah. Na ukilinganisha na DJing industry ya Kenya, ni tofauti gani unaona? Tofauti mkubwa. Okay, tueleze kivipi kwa ufupi? Kwanza umoja na mshikamano. Kama maneno ya umoja, what is this that people wanasema Tanzania mko kimoja? Kwa nini Kenya tunakuanga vipi? Kenya ni kila mtu kivyake. Toka afika hiyo. You mean like everyone for himself? That's what you mean? Yeah. Kwamba mimi najua, okay. Najua nikifanya vitu fulani kitakuwa sawa. Na unajua kabisa kwamba
Leones yuko hapa hichi kitu nikifundisha pia atakuwa sawa. Lakini mimi nikasema hapana. Naweza nisikifanye au nifanye na nisikonyeshe kwa kina kuwa. Umeelewa? Sasa hiyo ni changamoto. Na hiyo kwa Kenya haitaweza. Ana hiyo mtaweza kuelewa kufikia kama watu wa moja na kutambulisha taifa lenu. Hiyo kitu kitafeli kweli. Lakini sisi bidii yetu jina letu na kutoka na huo umoja na ushikamano ambao tunakutana naona tunaelimishana naona tunakumbushana na tuna supportiana kuweza kufikia malengo. Ndio maana taifa paka leo linaweza kufika sehemu tofauti tofauti, unaweza kusikia Tanzania ni huo umoja na ushikamano na nguvu ambayo na pia baraka za Mungu anaoziona kutokana na hiyo umoja na ushikamano. Ah, kwa hivyo nakuelewa kabisa. Kwa hivyo ni important sana kwa watu wa industry, manze mkuwe na umoja, unajua don't be selfish with your talent. Kama kawaida mimi nasema mentorship is very important in this music industry ama whatever entertainment industry. Lakini unajua sasa hawezi force maneno, unaacha tu maneno ina flow yenyewe. Si unajua yote ya Mungu au sio? Sasa nikuulize. Sasa hivi wewe umekuwa DJ Kenya, unalipwa kitu? Umetengeneza pesa ama wewe bado una jimarket? Okay. Toka tumefika Kenya, hali ya uchumi ya kwanza tu ya nchi kidogo imekuwa slow down kutokana na janga la taifa la corona. Kwa hiyo mpaka sasa kitu ambacho nakifanya ni nje na skills zangu, lakini ni kitu ambacho kipo kingine ambacho kipo katika entertainment mbali ya kutambulisha awali ni model na fashion. Na pia ni vina vingona dogo zangu ambao tulikubaliana tulishikamane tuweze kufika sehemu moja kama wana burudani na swala lao ni dance, na pia nasimamia pia tulishikamana kwa moja huo mpaka hii swala la corona liweze kufanyaje liweze katika. Lakini kazi ya DJ naweza fanya popote, so there is hot mixes coming soon tu, wala msijali. Na kwa mimi abroad nakutambua manze wallan. Yeah, that's very good. Sasa tuambie kitu moja. Ungekuwa umepatiwa mpenzi mmoja Kenya, mwanamuziki mmoja. Mwambie huyu chukua, tumepatia bure. Yeah. Ungechagua nani? Tucheze kidogo. Yaani huyu mmoja chukua bure. Yaani mwanamuziki wa kike Kenya, waambiwe huyu DJ Stopper ama wewe DJ Stopper, chagua mmoja. Ungechagua nani? Na usiogope kusema jina. Na usinitoke. Come on, macho yana pazia. Yeah. Sasa kwa miezi sita midogo sana kutambua. Wewe hapana, unanipima. Come on. Lakini ngoja nimpe credit sawa. Tumpe tu msanii mmoja ambaye mimi nafurahi na utendaji wake kazi. Yaani kwa sababu utendaji mzuri wa kazi. Hiyo haina budi kuweza kumtambulia au kumpa hiyo point. Sumgaje? Ya naweza kumpata na Shadona. We can't compare two pointies. Akwambia sijui tuende tu Blitzki. Akwambia we stand no chance with pointies. Jesus, tana Shadona. Yeah. Lakini huyo sasa ndio ungepatiwa, ungesema huyo ndio sasa. Huyo ndio basi kabisa. Ah, ni mwanamke mwenye akili, anajitambua nini anachokifanya. Ndio maana alikuja Tanzania. Alikuja Tanzania, akafanya kazi yake alifanya, na sasa amerudi kwake, anafanya mambo yake. Mimi naona effort yake, huyo ndio mtu ambaye kidogo nimejaribu kufuatilia na zikumpa kitu. Lakini wengine bado kwa muda wangu. Nimekana sita, mwanangu ndio tabia ngumu. I don't know if I should feel offended as a female artist. Lakini sawa, iko tu sawa. Wewe mademu wa Kenya lazima tu pull up our socks. Unajua? So kwa hivyo sasa which have you worked? Wait. Hold on. Hata kwa nimekumbuka kitu. Nimekuona kwa video ya Femi One inaitwa Mikiki. Yeah. Ukispin. Wewe pia una dance? I'm a model. So na pia nafanya hizo kazi. So nilikuwa kama model content niko naonyesha. Yaani kile kinyo inaitwa Monster. Yo Monster pia niko na inaitambulia na promote as a model kwenye video, lakini ya Mikiki. Pia Mikiki ni kazi yangu mmoja kubwa kwa model kuweza kuwakilisha Femi kwa mafansi wangu wapi? Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa DJ Stopper alikuwepo bwana kwa Kiswahili jina kubwa.
Nikuuliza swali tu moja. Ulilipwa hiyo video? Ah, sasa kulipwa ndio tulilipwa. Pesa mzuri. Kabisa. Ukupatiwa fare. Ah, unajua ilipwa. Unajua ilikuwa ni investment. So the one who invest ndio huyo ambaye aliweza kufanya payment kwangu. Ndio. Ambaye ni Monster. Na shout out sana. Yeah, nakisha sana, nishukuru sana. Unajua, unajua kazi. So, so unafiki ni ukweli, nililipwa pesa nzuri sana. Yeah, nakisha. Safi sana, asante sana. Yeah. Okay. Sawa basi. Na sasa umesema kuhusu wadogo wako. Sasa naweza kuuliza kitu a bit personal. Juu ni wadogo wako, ni vipi unaweza kuwa control? Yaani kuwa control ndio wasibebwe na hii maisha ya industry. Wajua hii maisha ya industry inakuja na masa mingi, inakuja na kutumia dawa za kulevya. Ni vipi wewe kama kakao mkubwa unaweza kuwa control ama unawaguide ya kwamba wasipotee katika hii industry, kwa sababu unajua mtu akipata fame akiwa mtu mdogo inakujanga na mwingia kwa akili. Na kwa sababu juu hawezi handle hiyo pressure, anaanza kutumia vitu ama anaanza kufanya vitu hivi hivi, unajua. Ni vipi wewe kama kaka mkubwa unaweza sema sai una handle your siblings? Ah, wadogo zangu, yani kikubwa ambacho naweza au tuna survive ni pale kuweza kujali muda. Kujali muda na wakati. Kwamba kila siku tutakuja chini, kila siku ya Mungu anatupa pumzi, tunakaa chini na kumshukuru na kusema sasa hii siku ya leo muda na wakati usipotee. Kipi ambacho kilichotuleta basi tuweze kufocus na hicho kitu. Hiyo tu, sikudanganyi. Hiyo tu ndio inasababisha vishawishi au mambo mengine au kule kupokea ustaa kwa upupa kuweza kukuto kuwepo na kupotea kabisa. Na kingine umoja, mshikamano na maelewano kati sisi wote watatu. Huo hicho kitu ndio kinatufanya leo sisi unatuona, tuna kazi nyingi tunafanya. Kutoka na huo umoja, ushirikiano na kusikilizana. Leo nitamshauri Dansa afanye kitu fulani, yeye atashauri mimi kama kaka yake nifanye kitu fulani. Kwa ufupi, moja katika utunzaji muda, keeping of time. Bwana, huwa tunakaa chini kila majaliwa ya Mungu siku yetu mpya, tunakumbushana yale ya kuweza kufanya ndani ya hiyo siku. Hapo tumejali wakati na pia ndani ya muda. Kwa hiyo muda mwingi tunabezi na vitu ambavyo tunafocus navyo ni burudani. Kama Dansa muda huo atafanya zoezi lake la dance, atafanya ufuatiliaji wake wa dance, fashion atafanya ufuatiliaji wake wa fashion, atafanya kazi yake ya fashion as well DJ. Kwa hiyo muda, kujali muda na wakati, hicho inatusaidia sisi kutoingia katika mambo au anasa za kidunia nyingine. Ambazo hizo nasema ni extra things ambazo ni muda ambao na pia ni muda ambao wa ziada kwetu hauna faida. Na sasa kunaweza kuwa na kijana hapo nje ama mtoto wa Kenya wa Tanzania anaweza taka kufuata kwa nyayo zako. Kwa ufupi unaweza mueleza ni vipi anaweza fanya ndio afikie ikiwango ya DJ Stopper? Kidogo kiangalia kamera tafadhali. Mimi kwa wale ambao wanafuatilia sanaa aina yoyote sio DJ tu, sanaa aina yoyote, na washauri uvumilivu, moyo, umoja, kujali muda, heshima, ushikamano, hicho tu kitakufikisha wewe wapi unakokwenda au nini unachokifanya na nini unachokitaka baada hicho. Hakuna kingine. Na Mwenyezi Mungu bila kumsahau kwa jambo lolote ambalo utakalotaka kuanza au kulifanya, kumshirikisha kama kipaumbele kwake. Hicho jamani, zingatia sana. Mwenyezi Mungu ndo anatupa pumzi ya bure, atumlipi. Kwa huyo ndo muhimu kwanza kabisa kabla hujatoa kitu ambacho unacho. Pili, mengine ndo haya nilotaja. Muda, kuheshimu wakubwa wadogo ni heshima. Unaona, ushikamano, umoja na amani, upendo, hicho tu. Yeah. Aki asante sana by the way, nimeappreciate sana by the guys, imekuwa Lioness. So wasiliana na sisi mtandaoni at Sironka Lioness kila mahali. Bro, wapatie your social media handles ukituondolea na mziki kiasi, kwa sababu yo ni yo what yo DJ Stopper in the building. Ebana, napatikana Instagram kwa djstopper.tz, djstopper.tz. Napatikana YouTube by DJ Stopper 255. Eh bana, wadogo zangu wanapatikana kwa East Afro Dance Academy. Yo. Wazee wa fashion tunapatikana na Afri Next Fashion Instagram. Follow up
fuatilie ujue mazuri tunafanya uweze pia kukua uweze kuwa pia ukao naiga yale mema ambayo tunaonyesha tukupatia. Pulo DJ. Naja lazima atapia nijibig up kidogo. Wewe ni nini wewe? Unajibig up wewe peke yako wewe. Maana lakini you guys make sure you go to Lioness Say So. Follow Lioness Say So on Instagram, manze. Make sure you subscribe, comment, share, manze. As DJ Stopper is taking us out.